kwa familia ya mzee Kaindi, jamii ya Kinafikirini Jacobs, baba Raila Amolo Odinga, governor wa Kilifi, governor Mng'aro, governor wa Mombasa, governor Abdiswamad, senator wote walioko, watu wa kanisa, marafiki na watu wote wale wamekuja kutusaidia kuzindikiza baba yake Fikirini Jacobs. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Edi Gisheru Okech. Nimetoka katika county ya Migori. Mimi ndio senator pale. Na nimekuja kwa sababu ya ndugu yangu Fikirini Jacobs. Fikirini tulikutana na yeye katika umrengo wa ODM na katika siasa. Huwa tunasema kule Nyanza kwamba hakuna machungu yanayouma kama meno kuliko kupoteza mzazi wako. Nimekuja hapa Fikirini na machungu mengi zaidi kwa sababu umepoteza baba mzazi. Na Biblia inasema Fikirini katika Zaburi 34 mlango wa 18 kwamba hakuna mtu yeyote ambaye Mwenyezi Mungu huwa karibu naye kuliko mtu ambaye ako na majonzi kama haya. Na kuomba ndugu yangu pamoja na familia yako, najua kwamba waomboleza wote wataenda, lakini hapa mbaki na Mungu na ukue mjasiri kabisa. Ya pili, ndugu yangu Fikirini, nataka kukuambia pamoja na jamii yako, huyu baba Raila Amolo Odinga anakupenda zaidi. Najua yote ambaye baba ako nayo katika sahani yake, ili achukue nafasi na afike hapa kuomboleza na wewe, jua kwamba hata watu wakiongea hapa, ndani ya moyo wake baba ukiangalia, yua kufikiria wewe. Na mimi nakwambia kama kijana mwenzako na vijana wenzangu ambao tumekuja nao hapa, tunakaa na baba, na pia sisi hatutakusahau wewe kwa sababu umekuwa na sisi, umetufunza mengi. Nimesoma pale baba yako hakupata nafasi ya kwenda shule, na bila kupata nafasi ya kwenda shule hakuwa na elimu ya msingi, lakini kila nafasi ndogo ambayo alipata alistruggle ili wewe na ndugu zako mpate elimu ambayo kupata. Kwa sababu ya hiyo, ndoto za baba yako zitatimizwa ukisimama penye uko pamoja na baba na sisi wenzako. Ya mwisho, watu wa Ganze na watu wa Kilifi, hii sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nilikuja hapa wakati wa siasa, tulifanya siasa hapa, tukatafutia Raila Amolo Odinga kura na mlitupigia kura vizuri. Mimi kama mtoto wa Nyanza, tena mtoto wa Migori County, kwa unyenyekevu mwingi zaidi, nataka kuambia asanteni sana kwa kumpigia baba kura. Nimesikia mbunge wenyu Ntungule akiongea hapa kwamba hapa kuna madoadoa, na pia akasema kwamba ati ajui kama ni ODM, ajui kama ni PA. Mimi nawaambia mimba ni mimba. Halo? Mimba ni nini? Mimba ni mimba, sivyo? Hata kama ni mimba wa kubakwa ni mimba. Hata kama ni mimba upatana shemeji yako na si bwana yako ni mimba. Kwa hivyo yeye pia ajue kwamba baba pia ni baba. Asipoangalia vizuri, angalia hiyo ODM vizuri, na kuambia ndugu yangu utakuwa mbunge wa tamu moja. Nimesikia vile Teddy ameongea pale, Teddy anarudi pale ODM. Kwa hivyo wewe rudi kwa mguu ya baba, hapa ndio kuna baraka. Usikae pale njaa kwenye siasa za peni mbili pale serikalini ya kuongea juu ya mahasla na ni mabilionero wanaingia serikalini. Wewe unaachiwa hapo utupu. Ingia hapa kwa baba, twende na kazi, la sivyo
utakuwa dereva wa siku moja, ugongwe na gari pale kisiasa, baba ubaki peke yako, rudi kwa baba. Asante sana wale wa Kilifi, tunawapenda sana, na nikirudi Migori nitawasalimia. Asante ni sana. Asante sana ndugu yangu Edi. Lamala ni hale nafasi ya mwisho. Mehe.